Lazima kuchimbike hapa ni kwa sababu hapa mpenzi msikilizaji. Katika semi-final season ni lazima tu hapa tupate mshindi na hapa tupate mshindi. Yes. Na ndio basi tushuke kwenye mtizamo wa mwisho hapa. Yes. Kwenda namna gani mpenzi msikilizaji? Baada ya hii tutakuwa na finali kwa upande wa kina dada. Naam. Naam. Ambayo itakuwa ni saa 7 kamili. Yes. Baina ya kina dada wa Kenya Prisons na KPC. Na KPC. Yeah. Seta mjanja. Seta mjanja.